believe the Lord. Amini Bwana. Don't worry where you are. Usijali popote ulipo. Don't worry about your yesterday. Usijali kuhusu jana yako. I know sometimes the devil accuses us. Najua mara nyingine shetani anatushtaki. Based on where we are born. Kulingana na kule tumezaliwa. But I repeat it again. Lakini ninairudia tena. Abraham is a polygamous man. Abraham ameoa wake wengi. He is a man of anger. Ni mtu wa hasira. He is a liar. Yeye ni muongo. But God walks and works with Abraham. Lakini Mungu anatembea na kutenda kazi na Abraham. Abraham believed God. Ni Abraham aliyemwamini Mungu. There is power in believing. Kuna nguvu katika kuamini. How I wish you believe God. Laiti gani naamini kwamba muamini Mungu. Moses is a man you don't admire. Ni mtu ambaye uwezi tamani. Because of anger control issues. Kwa sababu ya masuala ya hasira. As a result of anger. Hata hivyo sababu ya hasira. He strikes the rock. Anagonga mwamba. Against the will of God. Dhidi na kinyume na mapenzi ya Mungu. So that he can produce water. Ili kwamba ikatoe maji. As a result of anger. Ikitokana na hasira. He breaks the stone tablets. Anavunja vile vibao vya maagano. Which bears the Ten Commandments. Ambazo zinabeba maagano kumi. He has a weakness to do with the stammering. Akona kungangana. He cannot produce something he can call his own. Hawezi toa kitu ambacho anawezekana ni chake. Because he is unstable. Kwa sababu yeye ajasawa. He is an agent of deliverance to the Israelites. Yeye ni ambaye atawakomboa wana wa Israeli. But he's running out of time. Lakini anakimbia kutoka kwa wakati. They are suffering. Wanateseka. Because the deliverer has not discovered himself. Kwa sababu mkombozi ajajitambua. How I wish you knew why you are born again. Laiti gani ningejua ujue uko hapo kwa nini. When you are well in the Lord. Wakati uko sawa katika Bwana. You supply life to your family. Unaleta uzima kwa familia yako. There are things that are relying on you. Kuna mambo ambayo yanakuegemea wewe. So he is running out of time. Hivyo anapoteza muda. Moses is a murderer. Musa ni muuaji. He has killed the soldier to Pharaoh. Ameua mlinzi wa Farao. He is polluted within himself. Ameweza kunajisika ndani yake. Because he is eating from the table of Pharaoh. Kwa sababu anakula kutoka kwa meza ya Farao. The intelligence of Pharaoh is all over looking for him. Ujasusi ya Farao inamtafuta. Because they want to give vengeance. Kwa sababu anataka kupatiana ile napaswa. He is homeless. Yeye ana boma. He is fatherless. Yeye hana baba. He is running away. Anatoroka. But God still walks and works with Moses. Lakini bado Mungu anatembea na anatenda kazi na Musa. Because Moses believed God. Kwa sababu Musa alimwamini Mungu. How I wish I raise a church that believes God. Laiti gani niinue kanisa ambalo linamwamini Mungu. Especially the land of Nairobi. Kwanza katika nchi ya Nairobi. How I wish I become a pastor who believes God. Laiti gani naomba niwe mchungaji anayemwamini Mungu. I know we admire David. Najua tunatamani Daudi. Because of the achievements. Kwa sababu ya ile mambo aliyofanya. As a king of Israel. Tazama kama mfalme wa Israeli. As a man of warfare. Kama mtu wa vita. He has gone through a series of experiences. Amepitia katika mchakato fulani. So painful, yes, but you admire the achievements. Ndio naomba lakini unatamani ile aliyotenda. Listen to me. Sisikize. About the man you admire. Kuhusu mtu ambaye unamtamani. The Bible calls him a killer. Biblia inamuita muuaji. He has killed Uria. Amemuua Uria. And taken his wife. Na amechukua mkewe. He is polygamous. Yeye ni mtu wa wake wengi. Apart from Saul's daughter. Kando na binti ya Sauli. He has taken another woman. Amechukua mwanamke mwingine. The very very David. Huyo huyo Daudi. He is a murderer. Ni muuaji. But God comes in place. Lakini Mungu anaingia kwa wakati. He tells Samuel. Na anamwambia Samueli. Must you keep on crying for Saul. Je, lazima uendelee kulia na kuomboleza Sauli? I refuse your repentance for Saul. Ninakataa toba yako kwa ajili ya Sauli. Because while you are busy repenting. Kwa sababu ulikuwa umeshughulika sana na kutubu. I was busy searching. Nilikuwa ninatafuta. And now I have found a man. Na sasa nimempata mtu. Who is after my heart. Ambaye anampendeza moyo wangu. This murderer. Huyu muuaji. Is after the heart of God. Anapendeza moyo wa Mungu. This polygamous man. Huyu mtu ambaye anaoa wake wengi. Look here, brethren.
friend. Tazama hapa wa ndugu. The issue is not where you were born. Si ni wapi ulizaliwa. You could be born in a president's house. Uende umezaliwa katika nyumba ya rais. And you become the most stupid person on the ground. Na unafanyika mtu mchinga mpumbavu. You become the most irrelevant person. Unafanyika mtu asiye na umuhimu. The Bible has brought the qualification. Biblia imeleta hitimisho. It is in Isaiah 119. Ni Isaiah 119. If you are willing and obedient, ikiwa una uhiari na mtiifu, I will make you eat the fruit of the land. Nitakufanya ule matunda ya nchi. If you are willing and obedient, ikiwa una uhiari na mtiifu, I will preserve you. Nitakulinda. How you wish you believed God. Laiti gani wa kwamba waamini Mungu. The Bible tells me. Biblia inaniambia. And to as many as received him. Kwa wengi walivyompokea. To them he gave the right. Aliwapea haki. He gave the right. Aliwapa uwezo. He gave the right. Aliwapa uwezo. To become the children of God. Kufanyika wana wa Mungu. He justified them. Aliweza kuwahitimisha. He qualified them. Akawapa hitimisho. Based on how you were born. Kulingana na vile ulizaliwa. Mama one and the papa wo. Mama na baba. Shibebu langa bana basiani tawe. Na wakuona za watoto vijana. Homero mundu ili uibulue. Kawa mtu ndio kazaliwa. So you are living the life of a shadow. Kwa hivyo unaishi maisha ya kivuli. Because the life you are living is someone's life. Kwa sababu maisha unaoishi ni maisha ya mtu mwingine. Someone was put in place as a sacrifice. Mtu aliyekuwa mahali kama dhabihu. So that you can receive life. Ili kwamba upokee uzima. But God says. Lakini Mungu anasema. Because you have believed me. Kwa sababu umeniamini. I step over it. Ninakanyagia na kuingia ndani yake. I ignore it. Ninapuzilia mbali. And choose to bless you anyway. Na nachagua kukubariki hata hivyo. How I wish we believe God. Vile ninavyoomba tuamini Mungu. Transforming grace, believe God. Transforming grace, amini Mungu. There is power in believing. Kuna nguvu katika kuamini. Somebody believe God. Mtu amini Mungu. For that job opportunity, believe God. Kwa hiyo fursa ya kazi, amini Mungu. For that wife you are looking after, believe God. Kwa hiyo mke ambaye unatafuta, amini Mungu. Ya mtu ajanisikia. Mtu ajanisikia. I need a radical person in the house. Nataka mtu afuje katika nyumba. Who can believe God? Ambaye anaamini Mungu. Somebody who can believe God. Mtu ambaye anaamini Mungu. Who can believe God? Mtu ambaye anaamini Mungu. Somebody believe God. Mtu aamini Mungu. I see house girls who believe God. Naona binti wa nyumba ambaye anaamini Mungu. Believe God. Amini Mungu. Believe God. Amini Mungu tu. Nafsi yangu sikiliza ya maneno ya hekima. Mdhamini Bwana Mungu wako na vyote vilivyomo ndani mwako. Ukiwa naye Mungu hakuna kisichowezekana ndani mwake. Atabadili tumaini lako liwe uhalisia. Atakuketisha na wafalme.